Miaka mitatu imepita tangu kifo cha Magufuli akiwa madarakani katika historia ya Tanzania. Dar es Salaam, aliyekuwa mkuu wa majeshi Tanzania CDF General mstaafu Venance Mabeyo amesimulia kilichotokea kabla ya kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akiweka wazi ugumu uliokuwepo kabla ya kumuapisha Samia Suluhu Hassan kuwa rais. Ugumu uliokuwepo ulisababisha zaidi ya saa 48 kupita kabla rais mwingine hajaapishwa, kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Kutokana na kuwepo kwa pande mbili zilizotofautiana kimaamuzi, General Mabeyo amesema hayo wakati akizungumza katika mahojiano maalum na Daily News Digital. Katika kumbukumbu ya kifo cha rais Magufuli aliyefariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena, Kijitonyama, Dar es Salaam. 2024 hayati Magufuli amefikisha miaka mitatu aliongoza Tanzania kwa miaka takriban 6 kuanzia Novemba 5 hadi mauti yalipomfika. Kwa mara ya kwanza tangu astaafu wazifa wake Juni 2022, Mabeyo amesimulia saa 24 kabla ya Magufuli kuaga dunia na saa 40 kabla ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa awamu ya sita. Mabeyo amesema wakati Magufuli anaugua, wao walishirikishwa kama vyombo vya ulinzi na usalama wajue hali ya rais inakwendaje, na wakati wote walikuwa wanakwenda kumuona asubuhi na jioni. Hivyo walikuwa na nafasi yao kama wakuu wa vyombo, akiwa mwenyekiti wao walikuwa wanashauriana wanafanyaje. Baadaye tukampeleka Mzee, na pale palikuwa na utulivu, si watu wengi wanaweza kuingia pale, ni wachache, na tukadhibiti watu ili awe na nafasi ya kumpumzika vizuri. Matibabu yakahamia pale na daktari wote wakapelekwa pale kumhudumia wakati wote. Anasimulia katika sehemu ya mahojiano hayo ya dakika 19. Siku moja kabla ya kifo chake, hali ilibadilika kidogo, na alijitambua kwamba hali imebadilika. Na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hata pona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Nikasema, mheshimiwa, hapana, hapo kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo moja ambalo halikuwahi kusemwa huko nyuma, kwa sababu sikuwepo pale. Aliniita CDF wa majeshi, njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru hawa madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia, mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuwaamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia, swala la afya sio la CDF mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Mabeyo amesema alipoona amekuwa na msimamo huo, akamwambia nitieni paloko wangu, paloko wa St. Peter's, alikuwa anaitwa Faza Makubi, lakini akaongeza akasema, namuomba Cardinal Pengo naye aje. Na kwa wakati huo ilikuwa ni asubuhi. Tukamtafuta Pengo, alikuwa kwenye ibada, hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia, yuko kwenye ibada, baba atakapotoka atakuja, nishampelekea na dereva wa kwenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Cardinal Pengo na Faza Makubi, wameongezana. Sasa taratibu za Kikatoliki, wanamsalia ibadani na kumpa sakramenti ya upako wa magonjwa aliyo kuwa katika hatari ya kufariki. Amesimulia walipomaliza kumsalia akapumzika, lakini ilipofika saa 8 mchana walipigiwa simu na watu wa hospitali. Wakanipigia mimi kama mkuu wa majeshi, wakampigia DGS, mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, na inspector general wa polisi IGP. Wakatuambia hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njoeni. Tukaenda kule, tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukawaita madaktari wengine, na kumbuka tulimuita Professor Lawrence Maselu, Professor Mohamed Janabi, alikuwepo muda wote. Kwa hiyo yule aliongezea nguvu yule, wakajaribu kumuangalia. Tukaendelea kukaa mpaka jioni. Ikafika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho. Tukiwepo wakuu wa ulinzi wa vyombo vitatu, mimi, CDF, IGP na DGS. Amesimulia Mabeyo. IGP wa wakati huo alikuwa Simon Silo, kwa sasa ni balozi mpya wa Tanzania nchini Zimbabwe.
alikuwa diwani ya Sumani. Ugumu wa kutangaza taarifa, Mabeo amesema kwa kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza rais wa nchi kufia madarakani, ilikuwa ni changamoto kubwa. Swali walilojiuliza ni nani wa kumtaarifu wa kwanza. Amesema wakati huo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan hakuwepo, alikuwa Tanga, waziri mkuu hakuwa Dar es Salaam, na katibu kiongozi Dr. Bashiru Ali naye hakuwepo Dar es Salaam, alikuwa Dodoma. Hivyo ni viongozi watatu pekee wa kijeshi ndio waliokuwepo Dar es Salaam. Tukasema kwa kuwa makamu wa rais yuko Tanga, hebu tu mwambie kwanza. Tukawaambia katibu mkuu kiongozi na waziri mkuu waje bila kupepesa maneno. Bahati nzuri wakaja mapema. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo natakiwa kusema kwamba mheshimiwa rais ameshatutoka, kwa hiyo tukaanza kushauriana. Unafanyaje na nani anatakiwa atangaze hizi habari kwenye vyombo vya habari wananchi wajue? Ndio tukaanza kutafuta katiba sasa inasema nini. Akacheka kidogo. Sasa mtu pekee anaweza kutangaza kwenye vyombo vya habari ni makamu wa rais. Yeye yupo Tanga. Tunamwambiaje? Tunampigia simu au tunamwambiaje? Lakini sasa ikabidi afanyike mawasiliano mengine kumweleza akiwa Tanga. Lakini kabla ya kutangaza tukasema familia yake haijui, mke wake yupo hapa Ikulu, hajajua mama yake anaumwa, yupo Chato, hajaambiwa. Anasimulia. Mabeo amesema waliona hawawezi kumwambia kwa simu, hivyo ilibidi wacheue nani anakwenda kumweleza mke wa rais, wakiwaza ataipokeaje. Pia wakaandaa utaratibu mwingine kwenda Chato, wakatafuta ndege ndogo kabla ya kutangaza kwenye vyombo vya habari ili wawe wamepata taarifa. Wasipate taarifa kupitia vyombo vya habari, watu wakaenda Chato na ndege tayari usiku. Na ndio maana unaona swala la kutangaza kwenye vyombo vya habari lilichukua muda mrefu, mpaka saa 5 usiku ilipokuja kutangazwa na makamu wa rais taarifa, familia ilikuwa. Amesema kutangazwa kwa rais Mabeo, amesema swala la kutangazwa msiba lilikuwa moja, lakini kazi kubwa ilikuwa namna ya kumuapisha rais, kwani kulikuwa na mawazo ya aina mbili. Kuna wanaosema rais aapishwe baada ya kuzikwa au aapishwe kabla ya kuzika. Amesema kulikuwa na mjadala mkubwa, lakini logic ilikuwa ikaja kwamba kuna marais wengine watatoka nje nchi kuja kumzika mwenzao. Ukelewa na makamu wa rais au rais, lazima awepo rais. Ndio maana tukapokea maamuzi kwamba lazima makamu wa rais aapishwe kama rais. Ndio maana ilipita siku mbili, kikatiba iruhusiwi, inatakiwa kabla ya masaa 24 awe ameshaapishwa rais mwingine. Sasa ilipita tarehe 17 na tarehe 18 mpaka tarehe 19 ndio akaja kuapishwa. Kulikuwa na majadiliano hapo, lakini tunamshukuru Mungu likapita. Lakini namna ya kumuapisha nako kulikuwa na mjadala, tunamuapishaje. Lakini wengine wakasema isiwe sherehe, wengine wanasema iwepo. Kama mkuu wa majeshi nikasema paredi lazima iwepo, bendera ya amiri jeshi mkuu lazima ipandishwe kwa gwaride. Lakini kidogo kulikuwa na kamvutano, tupo kwenye msiba lakini paredi iwepo, kwa nini? Nikasema huyu ni amiri jeshi mkuu anayeapishwa, asipoapishwa kwa taratibu hizo za kitaifa jeshi halitamtambua. Amiri jeshi mkuu, amiri jeshi mkuu, miongoni mwa mambo yaliyoibuka kabla rais Samia kuapishwa ni pamoja na jinsi yake ambayo ilizua maswali, huko wengine wakisema ataitwa amiri jeshi mkuu, swala ambalo Mabeo alilikataa. Sisi tulioambia jeshini hatuna mwanamke, yani hatuwatambui kama mwanamume au mwanamke, hapana. Na ndio maana jeshini tuna officer na askari, hakuna mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo hata amiri jeshi litabaki vile vile, ni commander in chief. Hilo amelati ni kidini, anacheka kidogo Mabeo. Swala hilo lilikuja kutokana na nchi zinazotawaliwa kidini, wao ni sawa, lakini kwetu si ni hapana. Tuliwauliza Bakita, mnasemaje amilati manake ni nini? Wakaeleza vizuri. Nikasema sawa, tuendelee pale pale. Na mimi nikasema siku ile wakati nimetoa hotuba yangu kwamba watu walikuwa na mjadala, amilati akasema hapana, ni amiri jeshi. Kutoka hapo Mabeo amesimulia namna alivyoanza kufanya kazi na rais Samia, kwani wakati huo alikuwa akifanya kazi zaidi na Magufuli. Lakini yeye alipoteuliwa kuwa mgombea wa CCM, Magufuli alimteua Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza nafasi ya makamu wa rais. Naeleweka baada ya rais kuwa Magufuli,
na kwa mujibu wa katiba yetu inaonesha rais ndio mtendaji, sio sawa na nchi zingine. Mwenye mamlaka ni rais, makamu anamsaidia, anakuja mtendaji wa serikali ni waziri mkuu na wengine wanajipanga mawaziri na wakuu wa mikoa, amesema Mabeo. Mabeo amesimulia kuwa wakati ule Samia akiwa makamu wa rais waliendelea kushirikiana vizuri, maana rais alikuwa amiri jeshi mkuu moja kwa moja, mara chache sana aliwasiliana na makamu wa rais. Amesema alimuona makamu kama kuna hitaji jingine la kiutendaji ambalo hawezi kulitoa moja kwa moja kama kwa amiri jeshi mkuu. Hilo mimi ndio nalijua, tulikuwa tunaendelea vizuri, akielekezwa akatekeleze jambo fulani anaenda na anakumbuka wakati tunaanzisha jeshi usu ilitengenezwa sheria kuanzisha, na wakati wa uzinduzi makamu alikuja na tuzizindua rasmi, na mimi nilikuwa CDF, ilinibidi niongoze kuhakikisha makamu wa rais anazindua, amesema Mabeo. Serikali ilikuwa vizuri na sisi anakumbuka kwa kuwa kulikuwa na kazi nyingi zinafanyika, na hasa ujenzi wa wizara wakati wa kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma wakati Magufuli anaingia madarakani, na baadaye yeye alikuwa CDF. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani kutokana na tukio la rais aliyekuwa madarakani kufariki. Ni hali ambayo hatujawahi kupitia Tanzania, haijawahi kutokea, lakini tunamshukuru Mungu mabadiliko yalikwenda vizuri kutokana na katiba. Bahati nzuri imeelezwa vizuri, endapo rais atafariki au atashindwa kutekeleza majukumu yake kama rais, atakayeshika madaraka ni makamu wa rais. Sasa katiba walikuwa wameisahau kidogo, ikatokea maongezi tofauti na nini, lakini tukasema tuna taratibu tukizifuata haitakuwa shida, tuzizingatie zile. Nadhani ndipo alipokuja rais Samia kwa utaratibu mzuri, amesema utendaji wa Samia, akielezea utendaji wa rais Samia kwa sasa Mabeo ameutaja kuwa ni mzuri sana, na kwamba mara nyingine wanaoshauri labda wanakosea lakini wanarekebisha kwa kushauriana, lakini anashirikisha watu wengi, maamuzi yake anashirikisha wengi katika taasisi kitaaluma. Kwa mfano hata alipoanzisha Royal Tour alishirikisha watu, akasema hapa tuondoke, tulikuwa na kipindi kigumu cha uviko 19, hali ya mapato ilikuwa imeshuka, lakini alisema mapato mengi yanayoshuka ni kutokana na watalii kupungua, lakini ni kulijenga taifa letu liweze kuheshimika. Ndio akaanzisha hiyo Royal Tour, na naamini anaendelea kusikiliza ushauri. Amesema Rais Samia hawezi kutekeleza jambo bila kutulishirikisha, na hata nilipokuwa bado mkuu wa majeshi alikuwa anasema CDF kuna jambo kama hili tunalifanyaje, namwambia mheshimiwa rais na shauri iwe hivi na hivi, anasema lakini watu wamenishauri iwe hivi, namuuliza waliokuambia ni wanajeshi au sio wanajeshi, ni wanasiasa au watendaji? Sasa ukimpa uchambuzi anafikia maamuzi.